Hello gentlemen, how are you? Yeah, nini kimeendelea katika ajali hii ambayo imefanyika hapa? Ilikuwa leo asubuhi nilikuwa nimeenda kwa shamba kulima. Alafu kuna kichana kingine katoka kwa mwalikwa yangu. Akaniita tu anakuita. Katika ajali hii. Yeah, what went down on the accident scene? Hii hapa? Yeah. Mako. Nini kilichofanyika? Sasa. Aha. Huyu ni kazini yangu. Yes. Anti yake na mama yangu ni brothers. Anti yangu ndo aliowa kuka yako. Sasa anti yangu. Kilichofanyika katika ajali hii ambayo imefanyika hapa sasa. Mimi na huyu ndugu yangu, lakini sasa anti yake anakuanga mama ya anti yangu alipatana kwa matanga. Hiyo matanga ngoje. Mimi ndo nililima pale kuka. Hiyo matanga huyu ngoja tu kidogo. Hiyo matanga alijikunia. Tunauliza kilichofanyika kwa sababu watu wengi sana wameumia katika kisa hiki na watu wengi wako hospitalini. Kilichofanyika cha ajali hii ni kipi kabisa kwa undani? Ile ya mapikipiki. Yeah, ndio hiyo ambayo tunaiongelea. Kwa roho tumetoka Kisiagi. Mimi na Kuzo. Aha. Tumefika pale, unaona hapa chini hapa? Ndio kabisa. Kuna kuanga na kinyozi. Aha. Ananyoa vibaya, hata alimnyoa hivi. Unaona hivi? Aha. Ni alimnyoa. Ananyoanga na mayai. Na mtu anakuwa na kilicho yangu basi kuna pesa yangu. Huyo ndiye aliyeaga katika ajali hii. Lakini si ulikula pepe yake. Acha pepe. Tafadhali excuse me, we are asking kilichofanyika. Kinyozi alikuwa mtaa. Unajua vile nilikulata. Ni mtaamu. Okay. So wangapi ambao mnawajua ambao walihusika katika ajali hii? Anti. Ni kuka ule wapatanisho. Anti nafula. Ule tusalimia kwa ritio. Alikuja na maziwa. Alikuwa ametoka kukamua ngombe yetu inaitwa Nakuto. Ndio kabisa. Nakuto ni ngombe kubwa hivi tulitoa Sudan. Yeah. Kufika hapa mimi nikagawia Kuzo mio. Alafu nini kikafanyika kwenye ajali hiyo? Kwenye ajali. Ndio nakuelezea. Ili mradi tukuje. Niligawia Kuzo miwa. Mm-hmm. Kumgawia miwa. Lakini ulinikatia katoka. Akavunja, ulivunja kubwa. Yeah, alikuwa katoka. Ulivunja kubwa. Mdomo ndio kubwa. Alivunja kubwa huyu. Samahani, tunauliza. Mimi nikacham. Tunauliza kilichofanyika kwenye ajali. Kwenye ajali? Yeah, kwenye ajali hii ambayo watu 12 wameumia. Ile shamba ni yangu nauza. Hiyo ni ya mchomba. Tunaongelea ile mulika ile, wamulikia ile. Tunaongelea ile ni shamba yangu. Atuongelee miwa. Tunaongelea ajali ambayo ilifanyika watu 12 wakaumia, watu 3 wakaiaga dunia. Unapea Ruto. Atu ama kukara ile. Atuchona hii ajali pass. Samahani, poleni. Ni nyinyi ambao ni Anti Trufeno kio Bungoma tunakusalimia sana na waambie ngombe yako ya black liza. Okay. Ango tunasalimia sana. Okay, asanteni sana. Wacha tuangalie wengine ambao tutawauliza swali. Kumbuka chief alifungua Kisiagi. Kwa mafutre kumbuka kuku yako ilitaka na nikakula mayai. Kuku ilitaka tukula mayai alafu chief wetu alifungua Kisiagi siku hizo na Siaganga pure. Thank you very much gentlemen. There you have it folks. Na pipi yangu ndakutana. Energy Radio.